Nimenyanyuka sasa, nimenyanyuka, nimeinua kichwa hivi, nimenyanyuka, nikamwambia blaza, mimi nataka maji, nigeni maji, yani kama nimenyanyuka, yani nimenyanyuka kabisa kwenye kiti yani pale, na kisu changu ni kimesimama yani mgongoni yani. Nimenyanyuka, blaza asimama hapa, mkubwa yuko hapa, dokta yuko mbele yani. Nimenyanyuka, nikamwambia nataka maji, ngoja basi nichukue maji nje yani. Ikabidi blaza sasa kanishika begi akaniambia basi kaa chini yani. Nimerudi nimekaa pale pale ni. Kaka anamuuliza dokta kwamba bwana dokta tunafanyaje? Dokta akamwambia bwana mchukulieni maji kama vipi mchukulieni maji aleteni yani. Mimi nilivyoomba bwana nilivyosikia tu kwamba ile kauli yake ya dokta kwamba bwana mchukulieni maji aleteni akatoka na maana kaka yangu mkubwa sasa ni huyu huko aloka upande wa kulia huko ni. Akaametoka nje akaenda kuchukua maji. Akaja nayo mpaka pale udini. Kufika pale kaka mkubwa sasa akaniambia bwana digitali maji haya hapa. Yeye mwenyewe ndo akanisaidia kuyafungua yale maji yale. Akanifungulia yale maji, mimi nikalemenyanyua kwa sababu nilikuwa nimejinamia hivi. Nikalemenyanyua shingo hivi. Ina maana ni dokta yuko mbele. Yeye ananitazama mimi dokta kashika peni hivi, dokumenti ziko mbele pale. Kwa maana yale maji yameletwa ni pale kwamba je nilokuwa nahitaji mimi ni maji na maji yashaletwa pale sasa. Mimi nikachukua ni maana ile chupa maji, brother akanisaidia kuishika, nikalimeekea kwenye ukingo wa mdomo hivi nikawa nakunywa huku brother kanisaidia kulishikilia lile chupa nikawa nakunywa hivi nakunywa kadri ninavyokunywa wale maji ina maana kwamba na maana ni yale maji yanaposhuka kwenye kolomero muona bwana nikibeua hivi nasikia ina maana ni harufu ya damu yani inapanda puani yani naisikia kabisa harufu ya damu inapanda puani na kunywa maji yani hivi nimekunywa ni kama yani kama nusu lita hivi ile maji yani afu nikayaacha yakafungwa ile maji yakaekwa pembeni yani nimekaa hivi kwenye kiti kile kiti cha kuendeshea wagonjwa kile nimekaa hivi na maana daktari yuko mbele ina maana yeye bado peni yake iko hapa ananitazama mimi yani mpaka mimi mdao mimi sijapigwa drip ni hapo bado ni hapo alafu nishamwaga sana damu nikiema hivi bado punzi natolea sehemu tatu yani na kile kisu ina maana ndo kipo mgongoni alafu huku ndugu wote ina maana ni hapa nje ina maana kila mtu analilia kwake wanaamini kabisa mimi muda wote naweza nikafanya nini? Nikapoteza maisha ni nikafa. Mimi nikanywa wale maji, nilivyokunywa wale maji, nikabeua ni pale kama la mbili yani nilivyobeua kama la mbili, ina maana nikameinamisha tena kichwa hivi. Hapo wakati huo sana maana ni yeye dokta, kuna mtu akafanya nini? Amemtuma na maana yeye mkoona anaenda kwenda kule duka la madawa, kaangalie drip. Njoo nayo. Mule ndani mule Mwananyamala, wakaangalie drip. Blaza na maana muda wote mkono upo kichwani hapa ni. Ananiita digitali, mimi namuitikia tu. Hapo nishakunywa maji hapo na nishabeua, ina maana nimejinamia tena hivi yani. Ikabidi muda huo sasa kipindi ambacho mimi nimejinamia hivi. Umeona? Nimejinamia hivi. Ina maana ukakaangu wa pembeni hapa ni ushoka huyo. Akaamenishika mimi kichwa hivi. Ina maana kila sekunde ananiita mimi digitali. Mimi namuitikia tu. Digitali, mimi namuitikia tu. Nimejinamia hivi, kanishika kichwa. Ananiita digitali mimi namuitikia moja kwa moja mimi kwenye hisia za kichwa changu yani nikawa nimeamini kabisa ni kama maana yeye blaza kuniita kwake kule kwingi yani kwamba anajua kabisa na maana yeye mimi pale akiniita mara mbili au mara tatu ina maana akiona kimya yani na maana tayari anajua kabisa mimi pale labda nitakuwa nimeshapoteza maisha yani kulingana na nini jue kulingana na lile jeraha ambalo nilikuwa nalo mgongoni kwenye kile kisu pale kilipozama. Lakini kile kisu kimezama ni ama kwenye uti wa mgongo huku mbele na maana huko kote huku akijatokea yani. Na na body suit nyeupe nimeivaa na maana nimeloa damu yani. Imebidi sasa mda huo daktari amtume mtu sasa akamwambia bwana nenda kwenda kule kaangalie drip yani. Unaona bwana ni wale ndugu zangu wale walikuwa pale ndani wakamuuliza daktari kwamba je huyu kuna uwezekano na maana kuweza kumfanyia matibabu ni hapa Mwananyamala. Hapo wakati huo wanamuuliza hivyo wakaomba ushauri kwa daktari na wakamwambia daktari kwamba bwana daktari tunaweza bwana hiki kisu tukakichomoa tuweke tambala hapa tumwaishe mwimbili yani huyu kama labda ni uwezekano labda ni wa kutibiwa hapa hakuna ina maana ndugu zangu sasa wakawa na judgment swala lile yani kwamba na maana kwa bwana ni maana ni wachomoe kile kisu hapa mgongoni kwangu mimi afikisha ni waje kuweka kama nguo wanapeana ushauri mimi mdao nimejinamia hivi ina maana kile kisu kimezama kipo mgongoni na wasikia kabisa ina maana ushauri wao ina maana na ushauriana kwa maana mwenye yani wakawa nambizana maana mwenye yani mwenye roho ngumu kwa sababu yani mwenye ujasiri na maana ni sawa. Wanapozungumzia maana mwenye roho ngumu na maana mwenye ujasiri, kwa sababu unakuta ni kitu unajua kikizama kwa mwanadamu muda mwingine hivi kwenda ukichomoa hivi kweli ndio inataka ujasiri, kwa sababu unajua kishazama kwenye mwili wa binadamu, sawa. Yule alionichoma kule na maana yule ni mtu ambaye mbona anaonekana ni mhalifu. Kwa maana zile ni kazi zake, na yule kuwa na ujasiri ni kitu ambacho kwa bwana yeye kwake inakuwa ni jambo la kawaida sana. Wakawa na pia na ushauri sasa kwa bwana mwenye ujasiri akakichomoe kisha aeke hata kanga pale, tuzuie hivi tumpakie kwenye gari tumpeleke Mwimbili. Dokta akamwambia bwana msubirini kwanza kidogo kwa mpaka drip lije. Ikaagizwa drip. Kuagizwa drip watu wameenda kufuata drip kule Mwananyamala kote kuleni. Ina maana drip ikawaku nani. Mimi sijapigwa drip bado ni. Saa 9 inaenda yukasoloni. Niko ndani pale kwa dokta nimejinamia tu ni hivi. Kila sekunde blaza mdogo ananiita digitali, mimi namuitikia tu digitali, mimi namuitikia tu. Lile wazo la kusema ni wale ina maana wachomoe kikisu, umeona bwana ni. Pale moja kwa moja akatoka kakangu mkubwa ambaye huyu washangazi ni alosimama huko ni kulia. Yeye akatoa wazo akasemaje kwamba iko kisu msikichomoe yani. Yeye ndo katoa wazo, ina maana mdau mimi nimejinamia hivi, ina maana kakangu mkubwa ni huko, ina maana yeye anatoa wazo anamwambia huyu kakangu mdogo ni ambaye anaitwa Shokani aloka huko kushoto kwamba anampa wazo ni kwamba bwana iko kisu msikichomoe, kwa sababu iko kisu huyo kwanza hapo alipo kashamwaga damu nyingi sana, na hapo nyewe kilipopigwa iko kisu umeona bwana ni site ya uti wa mgongo. Kwa hiyo iko kisu ina maana tukikichomoa umeona bwana ni patakuwa ni hamna mtu mwenye uwezo wa kuweza kumzuia digitali, umeona bwana mgongoni hivi mpaka tunafika na Mwimbili zitazidi kuvuja damu. Mimi mwenye mda ule ujue ni walipokuwa wamepeana ushauri huo nikawa nimekaa tu hivi nimejinamia, mwisho wa siku nikaona kwa nini hawa wasingechukua maamuzi ni ya kunipeleka hata Mwimbili kama ni hapa huduma hakuna. Maana unajua nimekaa pale kwa dokta mpaka mwisho wa siku sasa ni ile hata dokta mwenyewe sasa ni kabaki kashika peni ni maana kaeka hivi kwenye kidevu ananitazama mimi huku ndugu zangu, ni maana discuss ina maana kama je wachomoe kile kisu aiza kile kisu, ina maana wakiache vile vile ina maana mimi nipelekwe Mwimbili yani vile vile nilivyo. Ushauri ukatoka kwa kakangu mkubwa sasa mtoto wa shangazi. Wakamwambia kwamba bwana hiki kisu tusikichomoe, tukiacheni hivi hivi kama kilivyo. Huyu tumchukueni sawa. Kama ikiwezekana vipi dokta na maana si umesema na maana ni hapa ni uwezo ni maana huyu akutibiwa hapa na maana ni itashindikana. Dokta wazo aliyotoa kwa ndugu zangu akamwambia bwana ni huyu na pen transfer ya kwenda Mwimbili, kwa sababu kwanza iko kisu kinaonekana ni kikubwa alafu ni kingine na maana huyu inabidi afanywe operation. Kwa hiyo kwa hapa na maana ni huyu inabidi kwanza apewe transfer tu, tutampiga drip apewe transfer. Ndio vile vitu vilikuwa vimepangwa pale. Na mdau vinapangwa vile vitu, mimi mwenyewe nimekaa kwenye kile kiti cha kukokotea wagonjwa kile ni nimejinamia hivi yani. Nazisikiliza na maana ni mada zao jinsi gani wanavyojadili yani kuhusu mimi yani. Hapo mdau sijapigwa drip wala nini yani. Mimi nimekaa tu yani. Na wasikiliza wao yani. Tayari na maana wao washapata wazo wakasema kwamba ina maana hiki kisu tusikichomoe, kwa sababu tukikichomoa ina maana uwezo wa kuweza kumzuia mtu mgongoni digitali mpaka tufike na Mwimbili utakuwa ni mdogo sana. Moja kwa moja pale dokta akasema sasa mimi hapa na wapeni transfer ya kwenda Mwimbili. Ngojeni drip ije hapa tumchome drip kisha aamsho deva ambulance twendeni Mwimbili yani. Mule Mwananyamala ni dipo ni Mwananyamala nzima. Mtu kazunguka, anakuja udini, anakwambia bwana dipo hakuna. Bidi dokta mda ule kaja kaandika ni maana transfer sasa mimi pale kwenda wapi? Ya kwenda Mwimbili yani. Kabidi sasa mimi nikaa nimetolewa sasa na maana pale ndani. Wakati huo na maana mimi natolewa pale ndani, ndugu na maana ameenda kwenda kumwamsha dereva ambulance yani ambaye kwamba anahusika na magari ya kuendesha magari ya wagonjwa mule ndani yani. Ina maana ile ndio gari ambayo nataka mimi nipelekee Mwimbili. Iliyakuwa sisi ndio bajaji tunazo, lakini ina maana ililazimika ni kama mimi ina maana nikapanda bless nipelekee Mwimbili kwa haraka zaidi. Nikatolewa sasa ina maana ni pale ndani. Kutolewa pale ndani bado sijapigwa drip hapo. Ndugu zangu ina maana sasa ni pale sehemu ya kusubiria wagonjwa, ina maana ni pale wamejazana, ina maana kila mtu ina maana ni ananiangalia mimi ni why always me ni macho yote kwangu mimi ni wananiangalia na maana jinsi ninavyotolewa ni. Kinaendeshwa na maana kile kibaskeli ina maana natolewa wapi sasa? Natolewa hii sehemu ya kupokelewa wagonjwa hapa. Ndio imeletwa ni pale ambulance. Dereva kaiwasha gari pale kaja kaivuta nyuma. Mimi muda huo sasa niko kwenye nini? Nipo kwenye kile kibaskeli. kimekokotwa kile kibaskeli kimekokotwa mpaka kufika pale, na ndugu sasa wananifuata nyuma. Wanapanga ushauri sasa pale, bwana wengine mtapanda bajaji, wenginewe yani wanapanga ushauri ambao kwa bwana na wao inabidi wafanye nini? Waje Muhimbili kwa sababu ina maana ndugu wale wote ina maana hawezi kuingia mule kwenye ambulance. Mimi nikaletwa mpaka pale sehemu wale ya kupokelea wagonjwa ni pale. Imerudishwa ile gari ile nyuma ile, kurudishwa ile gari nyuma, kikatolewa kitanda sasa kile. Ambacho kile kitanda kiko mule kwenye gari. Kikashushwa kwanza kidogo. Kilivyoshushwa kile kitanda kidogo kwa sababu ni hata mimi mwenyewe nilikuwa nina nguvu zangu yani. Naweza kutembea ni. Imebidi sablaza ka ameniamlisha ni kwamba bwana digitali unaweza kusimama, nikamwambia kusimama naweza. Ikabidi nikawa nimesimama yani hivi. Kusimama hivi akaniambia bwana tunataka upande hapa kwenye kitanda ni hapa ulale. Muda huu nimesimama yani hivi yani ina maana na kile kisu ninacho mgongoni. Yani kimesimama yani hivi yani. Kimefungwa na mipira kibao. Inatakiwa ina maana upande kwenye hiki kitanda hapa ina maana twende Muhimbili yani. Nikawa nimesimama hivi, kusimama kika kimevutwa kile kitanda, kilivovutwa kile kitanda, nikajisogeza kwenye kile kitanda kile nikatanguliza mguu mmoja juu, nikajivuta nikatanguliza na mwingine, na huko wengine wakanizuia wakanishika yani. Mmoja hapo ndo huyo ambaye kwamba kati ya kakaangu mkubwa na mdogo, ina maana huyo kaka mkubwa ni akaja kanishika miguu, ina maana kanisaidia ni kunisogeza kwenye kile kitanda cha ambulance kile. Nikawa nimelala hivi sasa ni. Nimelala hivi yani. Nimelala kifudifudi yani hivi. Nimelala kwenye kile kitanda. Muda huo nimelala hivi kifudifudi. Ina maana mgongo uko juu. Ina maana ikikisu alichonichoma yule jamaa. Ina maana nikimesimama mgongoni kwangu, ina maana mimi mpini, ina maana umesimama hivi. Juu ina maana kafunga na mipira, ina maana ni kote ni huko. Nimelala nacho hivi yani. Kwenye ambulance ni mule kabidi akaamepanda kakaangu mdogo na yule kakaangu mkubwa mtoto wa shangazi wao akawa ameingia mule kwenye gari ni. Kwenye ile ambulance wakasema bwana sisi tunapanda humu kwenye ambulance nyinyi wengine. Kama vipi njoni na nini? Njoni na usafiri mwingine ni hata bajaji. Maana bajaji ziko nyingi sana. Wakasema basi sawa haina shida. Hapo muda huo sijapigwa drip bado hapo. Ina maana ni mtu sisi ni pale ni akaamiagizwa. Kuna rafiki yetu mmoja hivi ambaye anaendesha bodaboda yani wanamuita Hasani mbavu yani. Ana mbavu kwanza kidogo hivi bodibodi hivi. Yeye huwa mara nyingi sana pale ni usiku naye anapendaga sana kukesha na ikitokeaga matukio tu yani. Huwa mara nyingi sana ukimpigia simu na maana yeye mwenyewe naye anakuwa yuko kipaumbele. Yule ndio akawa ametoka pale kaelekea zake Mwenge na Kieta kwenda kufuata drip. Sisi muda wote tuko pale Mwananyamala. Ina maana yeye pale ndo anatoka. Mimi katika ile maandalizi ambao mimi napakiwa kwenye ile gari kipindi tunatoka pale sasa tunaelekea Muhimbili na ndugu wengine nao wanatoka na bajaji kutufuata sisi na ambulance kwenye safari ya Muhimbili yani. Yule kaenda Mwenge na Kieta kwenda kufuata drip kwa ajili ya kwangu mimi. Ina maana ni chombo ina maana mpaka inatoka ni pale nje tunakamata barabara hii ya kuja Mwananyamala wapi? Mwananyamala A pale ni ambulance inakunja kukamata barabara ya Kinondoni. Hiyo tunaondoka tu. Mpaka tunakuja kuikamata Kinondoni Manyanya pale. Niko kwenye ambulance. Ndugu nao wanafuata nyuma na bajaji yani. Na yule Hasani yule naye uko Mwenge alipokwenda na Kieta ina maana alipoenda kufuata drip akawa anawasiliana na simu na ndugu zangu mimi kwamba bwana sasa hivi mko wapi? Ndugu ndo anamwambia kabisa bwana sisi sasa hivi ndo tushatoka hapa, sasa hivi tupo Kinondoni yani na ambulance ndo tunaondoka. Haina shida yani mimi mwenyewe hapa ndo nakaribia na Kieta nachukua drip hapa faster napita moja kwa moja yani. Mimi niko Kinondoni pale kwenye ambulance nimekamata barabara ambayo kuja kushikia Kinondoni makaburini. Ina maana ni yule Hasani yeye kawepotea yale kule nikashafika na Kieta kashachukua drip ina maana anarudi na ukali na mwendo yani na ule mwendo na speed yani ile ni kwa sababu ana pikipiki na ile tukio la kwangu mimi mwenyewe kaliona jinsi lilivyoumia. Kwa hiyo ina maana yeye akapita moja kwa moja yani na pikipiki yani kutokea huko na Kieta hajaja tena Mwananyamala hospitali. Kanyosha moja kwa moja hii barabara kuja kutokea hapa Kinondoni hapa Makumbusho kuja Victoria kanyosha moja kwa moja mpaka anakuja kuipata hapa Moroko kanyosha moja kwa moja kaja kutokea barabara ya Free Market. Ina maana yeye anawasiliana na wale ndugu zangu mimi niliokuwa nao mule kwenye ambulance kwamba bwana sasa hivi mko wapi? Ndio ndugu anamwambia bwana hapa sasa hivi sisi tuko karibu na hapa karibu na Mataya Salenda ni ndio tunashuka Kinondoni makaburini pale ambulance inatembea hivi na ukali yani. Mimi nimelala ni hivi kwenye ambulance yani. Wakati huo ina maana kakaangu nilokuwa na ndani pale akaananiambia sasa kakaangu mdogo kwamba bwana digitali hapa tunaelekea Muhimbili sasa hivi. Una nini na nini mfukoni? Nikamwambia kwa maana hapa nina hela zangu na nina simu. Akaniambia vilete hivyo vitu. Nikaingiza mkono mfukoni na maana nikatoa walletini, ilikuwa na shilingi 50. Na huku nikaja nikatoa na simu, nikatoa na ile la nyingine nilize change shilingi 7,000 ambayo katika ile shilingi 7,000 ilibaki change ya yule dada alonipa nilompeleka kule. Baada ya buku kulipia pale mapokezi kabaki shilingi 7,000. Nikampa vyote ni blaza, nikampa blaza akaameka navyo na maana mimi sasa mfukoni pale nikabaki sina kitu yani. Ndio ananiambia sasa kaka tunaelekea Mwimbili. Muda huo tuko Salenda ni pale. Ambulance imekunja hivi iko kwenye matapa ndio inakunja kuja kuelekea huku kwenye mataya kutaka kuja kuelekea karibu na kituo cha polisi kwenye mataya kwenyewe. Mimi nikawa nimelala hivi kwenye machela ni ile ambulance ile ilikuwa ndani nikawa nanyenyua kichwa sasa hivi nasikia shombo la bahari yani. Upako wa bahari pale nalisikia shombo la bahari kabisa hivi nikawa najua kabisa ni kama ni hapa tuko Salenda hapa. Ambulance inatembea hivi. Ambulance inatembea hivi. Wakati ule naye alikuwa kaenda kufuata dripu sana kietani. Ina maana kumbe naye tayari na maana kashakaribia kashatoka kule na kieta yuko yani yuko elia zile zile ni za pale karibu na ile pale nini na nilii pale ni Salenda yenyewe nile. Sisi mpaka tunafika kwenye mataa pale ambulance inakunja ni hivi ya kutaka kuanza kuelekea kule Mwimbili kwenyewe alimuntazili. Ina maana yule mshikaji wetu anaendesha bodaboda alonifuatia mimi dripu na kieta Mwenge. Ina maana tayari akashafika pale na maana kwenye ile nini kwenye ile ambulance deep na maana ile kaishika kaitia kwenye sweta huko yuko na pikipiki yani kesha karibia ambulance yani. Ambulance inaenda ile yeye yuko pembeni hapa ina maana namsikia kabisa anamwambia kakaangu mimi ni ule shoka niliokupo naye mule kwenye ambulance kwamba bwana shoka achukua deep yeye hapo hiyo tuko na hivi yani mimi nimelala hivi yani kwenye machela yani. Kikafunguliwa kioo cha ambulance kufunguliwa kile kioo cha ambulance ina maana ni ile deep na maana yule kafanya kuichomoa tu sababu aliweka kwenye koti lake yani hivi kafanya kuichomoa tu na maana hivi akairushia tu yani hivi blaza akaidaka yani ile kuidaka pale pale ndani kwenye ile ambulance tulikopo na daktari ambaye ni wa kiume taa ndani na waka kwenye ile ambulance mimi nimelala hivi yani kifudifudi daktari akaichukua ile drip akaipachika juu akanichukua mkono wangu mmoja kwa sababu nilikuwa nimelala hivi na maana akachukua mkono mmoja akaanatafuta mishipa ambayo kwa bwana ni mimi ya kuchoma sindano kwa ajili ya ile drip wen ile. Muda wao na mimi nimelala tukifudifudi yani even. Akachukua gloves moja akaja akanifunga hapa mkononi hapa kunifunga mkononi, akautafuta mshipa ambao anajua kabisa ni huu nikipiga hapa ndo drip wa maji inaenda, akautafuta muda ule akaja akanipiga drip wen. Kunipiga drip pale na maana ndo tuko karibu na Mwimbili sasa pale. Ambulance inatembea yani. Ambulance imeenda imefika pale njia panda pale ndio ikikunja pale inapanda mlima ndio tunaiona na maana Mwimbili ile pale nile. Unaona bado? Yani mimi naona ni pale mdauli na kile kisu kimesimama na maana mgongoni hapa nimelala hivi yani kwenye ambulance yani naona kabisa na maana kwa maana hapa na maana ambulance inakaribia Mwimbili tunaingia mpaka ambulance inaingia pale Mwimbili pale ndani inafika emergency yani pale wanapopokelea wagonjwa pale muona bwana imezunguka hivi nyuma ikawa inarudi hivi kinyume hivi yani mimi na maana kwenye ambulance naona kabisa na maana hapa tuko Mwimbili yani ikafunguliwa ile milango ya ambulance kufunguliwa ile milango ya ambulance mida hiyo na maana ishaenda kwenye majira saa 9. Wamekuja pale manesi ni pale ni watu wazima kabisa pale vipande vya mama yani. Wamenizunguka mimi yani. Ndio natolewa sasa kwenye ambulance yani. Nimelala hivi yani. Ndugu ameshuka kikavutwa kile kitanda kile ni. Vuu kimevutwa kile kitanda. Kuvutwa kile kitanda nikahamishwa kwenye kile kitanda cha Mwimbili. Ina maana muda huo sasa nimehamishwa mule nimelala hivi yani. Hivi kifudifudi. Kile kisu kile ni wale manesi kwanza walivyokiangalia wale nyao Mwimbili kwanza wameshtuka sana na wakawa wanashangaa kuona ajabu kwamba ni kile kisu kilivyozama. Na mimi ina maana pale Mwimbili kwamba jinsi nilivyoingia ina maana nimelazwa kwenye kile kitanda chao ina maana kwa maana nyenywa shingo ina maana nashangaa hivi naangalia majengo ya Mwimbili. Na body suit yangu ina maana body suit ishabadilika rangi yani. Naingizwa ni kwenye jengo la Mwimbili yani. Bado nafahamu zangu hapo na ile drip ina maana imetolewa na maana imeshikwa na yule daktari yani kwamba anaizuia hivi yani. Mimi naingizwa Mwimbili ndani. Moja kwa moja mpaka odini yani. Lakini sasa kipindi ambacho ninafahamu zangu wale manesi jinsi walivyonizunguka yani mule Mwimbili ina maana ninatawa wenyewe ile mada ambayo kupone wanaiongelea yani kuhusiana na kile kisu kilivyozama wakajua kabisa ni kama ni huyu akufanya nini huyu akumfanyia operation maana ajue ni kisome ujue ni mara nyingi sana ujue ni kama likitokea tukio waonyewe tu kwa wakaguzi akikuangalia tu hivi wanajua kabisa ni kama ni huyu akumtibia tu kwa nini mara moja tu ni huyu wakumfanyia operation. Nikamsikia bi mkubwa mmoja pale anaongea anasema ni huyu inatakiwa afanyiwe upasuaji yani huyu. Kipindi na akili zangu hapo bado na kisu kipo mgongoni. Manesi wakawa amenizunguka. wanaanza kunifanyia mimi huduma ni. Yaani ndani ya dakika kadhaa tu yani nikajikuta mimi mwenyewe muda ule nimekaa nimelifikiria kwanza lile picha mwanzo wa tukio, afu mwisho wa siku nikajikuta nimepoteza sijijui yani. Fahamu. Yaani nikajikuta tayari nimeshazimika yani kwamba nimepoteza fahamu yani. Hapo hujaanza kuhudumiwa. Yaani hapo tayari na maana nishapokelewa Mwimbili pale na wale manesi, afu muda huo nilipoingizwa ni Mwimbili nikawa nimeshapoteza fahamu yani. Sijaanza kuhudumiwa bado. Kumbe na maana tayari na maana Mwimbili pale aliponipokea wao wenyewe sasa ni kabla kunifanyia mimi operation yani. Ina maana nilikaja akanipeleka kwenye chumba cha nini? Cha ultrasound yani mambo ya x-ray. Umeona? Nikawa nimelazwa. Ina maana kuweza kupigwa kwanza ni ultrasound ndani ya mwili mzima. Kuweza kuangalia ni je, hiki kisu ina maana kilichochomwa kimeingia vipi? Kupigwa ultrasound ina maana ni kiudaktari wao wenyewe walipopata majibu yani kwenye mashine zao yani ikaonekana kile kisu ina maana kumbe niki ina maana nimechomwa hapa katikati ya uti wa mgongo, ina maana kikapita ina maana kimekaribiana yani moyo hapa, ina maana kisu hiki hapa, ina maana kimekaribiana hivi na moyo kimepita chini, ina maana moyo uko juu yani kimepita chini yake yani kwamba ina maana mimi mwenyewe hata kama nikiema hivi ina maana kwa hasira hivi nadhani nikatumieni kuema kwa hasira hivi kwa sababu ina maana tayari pale nishapoteza. Kimini nimepoteza na mimi pale mimi fahamu sina. Ina maana kadi ninavyo muda mwingine mapigo ya moyo ina maana yanavyokuwa yanaenda mbio yanaenda kasi. Ina maana yanakaribiana na kile kisu kilipopita pale. Ina maana kama angepiga ina maana kwa juu ina maana tayari kile kingeenda kugusa moyo ina maana mimi ningepoteza maisha. Lakini kwa bahati nzuri ina maana alipokuwa kapiga ni yule mtu ambaye alikuwa kanikodi kule ina maana kile kilikuwa kimezama ina maana kimekaribiana hivi na moyo yani. Ila sema hakijafika kwenye moyo yani. Ila kimekaribiana na moyo yani hivi yani. Madokta ina maana akawa ameumiza sana kichwa jinsi ya kunifanya mimi operation pale Mwimbili yani. Nimelala nacho kile kisu mpaka kesho yake. Ndugu akija ni pale kuja kuuliza kwamba bwana mgonjwa anaendeleaje, taarifa ina maana zinazoenda nje kwa ndugu ni kwamba ina maana ni bado operation hajafanya nini? Hajafanyiwa. Ina maana ni sisi hapo ndugu wote wanabaki wanakaa nje sisi ina maana wanalizana tu yani. Wanabaki wanalia tu yani. Kwamba wanajua kabisa wale ukiona kile kisu jinsi kilivyoingia ina maana tayari wanabaki wanalia, wanaamini muda wote mimi naweza nikafanya nini nikapoteza maisha yani. Paka kufikia ina maana ile siku ya pili ina maana ni mimi kule Mwimbili hata saundi zangu mimi tu yani ilionekana kabisa ina maana kwamba hiki kisu kimeingia vibaya yani. Nafikiri ni mganga mkuu yani ambaye yuko pale pale Mwimbili ni ile alitisha Wachina wale Wachina nadhani walikuwa wametoka hospitali moja hivi inaitwa Aga Khan. Walikuja pale Mwimbili yani. Kipindi ambacho mimi sijitambui yani.